Maajabu haya. Ati? Wakati tulipokuwa pale tulipokuwa kwa hiyo sherehe. Mimi chenye nataka kuona ni mtoto. Hata nimechelewa nilikuwa naenda mkutane mtoto. Ama wewe upotee ukamtafute huyo mtoto. Mimi nimeenda. Mama. Si hata. Na wewe. Unajua hata na wewe. Unifuata. Kila mtu mtoto nyote. Wewe. Naweza oka nusu, si lazima nioke mwili wote. Kwa nani ataniuliza? Ni lazima nioke maji yote. Ai maji hai, wewe ni uko parisi hivi. Ah. Hivi kwa kwenye nani? Tekireki mtoto wa papa na mama. Nitaoka nusu. Nijitoe hii sabuni kwanza nitapata. Unajua sabuni nilinunua pesa mingi sasa. Siwezi acha sabuni yangu. Nikuwe sabuni. Kama nitakuti. Mwanamke, toka nje wewe, nikwambie nikikuita na kuita mara moja, hata nikikohoa hivi unasikiza. Wewe naita mara 10 ndio unasikiza. Unaona? Unaniona aje kwanza? Uko sawa? Nimetungia vizuri. Kabisa. Niko very smart. Unasemanga handsome? Niko handsome. Kabisa. Sasa iko hivi. Mimi naenda kwa chama mahali. Napeleka pesa. Naenda kwa chama. Na nikienda
najua masaa yangu iko karibu lakini usijali mimi naenda kwa chama ninarudi eh yani leo kule na nisikukute umetoka hapa sawa sawa siendi mahali ah unapenda kuzurura nizururangi leo nikikupata haja mungi zurura naibadilisha kwani si uongo naibadilisha ah kukula wacha niende kwanza nitajua kama nitakula huko huko ama nitakula huko huko lakini hata nikikula huko unajua si nitakula kama vile nimezoea hapa sawa sasa nikikula huko ndakuja kujasia sawa sawa kae mzuri eh sawa na usitoke kwa mlango tafadhali kweli ja mapesa kuna pesa pesa zangu sawa Nini mbaya kwa? Nini muma? Sasa nini unanishikashika? Unakumbuka uko na deni yangu? Hata kama niko na deni yako kwani unanishikia hapo kwa njia? Deni kuja kwa nyumba unitaje huko? Kwa nyumba upatikani si ni kweli? Deni, dawa ya kulipa Diana deni ni kulipa. Ngoja. Kwanza tuseme maneno. Mimi niko na shughuli zangu kwa nini? Unajua wewe? Subiri, fanye hivi. Mimi nje tembea na usalama yangu. Muma unajua mimi ningekuwa nimekufanya maneno hapo. Muma unajua? Kama nikishwa hapana. Hapana ndio. Ninakumaliza. Nimezalimu amri. Tafadhali. Inuka juu. Tafadhali. Fanya hivi. Tafadhali bwana. Utatulia. Yesu na macho tafadhali. Sasa unachukua zote. Sasa. Wewe unacheza na pesa. Kisu bwana, siweke huko kisu kwanza bwana. Cheza tu. Ninakumaliza sasa. Siwezi cheza. Yaani siku hizi mumo amekoka umekuwa jambazi eh? Jambazi kwa pesa zangu. Sasa unaokota zote bwana. Mimi nitakula nini bwana? Zimeisha. Toa pesa nyingine haifiki. Hakuna nyingine bwana, hakuna nyingine. Sasa. Chukua hapa. Hakuna nyingine bwana. Aenda. Kamaenda ama kama. Kamaenda kweli. Ningekupata wewe. Utakiona. Sasa hata hii mashida hii mimi najindwa. Aki wewe umali kikupata tu wewe. Utaniona. Na hii mashida leo si nimeamkaje. Bibi Zirani si imetokea. Mimi hata nimeshindwa nitafanyaje. Kiatu hata imeraruka. Mashida tupu sasa. Hebu nione. Sawa. Ne wacha nieni niuze kuku. Niuze na vitu zingine at least yote ni nilipe. Yes. Siwezi kaa hivyo kama mchinga na niko na vitu kwa nyumba. Niko na kuku, niko na vitu. Tauza pora tu kama mwanamke nikikapata kama kago hapo nimepoteza. Lakini nikipata kama enda kuzurura hapo niko na raha zangu sasa. Hapo lazima vitu niuze. Vitu lazima niuze hapo. Wewe mwanamke. Kako wapi? Wewe. Ni kama kayuko leo. Nakwari kanapika nini? Hii ni maji ama ni turungi? Hii ni turungi ama ni maji? Hii naonja mbaya. Baito wewe wache nifanye shughuli zangu. Haraka haraka kabla kakuja. Kwanza wache nikaa hapa ndio akili itulie vizuri. Sasa simu yangu ni huko hapo. Simu yangu. Sina simu sasa nafanya nini? Nilikuwa nataka niite kitaa. Nilikuwa nataka niite wa mtu anunue kuku at least. Sasa sina simu. Nafanyaje? Hapo niende nitafute simu. Kile nilivyoweka kama iko nyumba. Nataka nipigie watu kadhaa hapa nione kama hai mgonjwa mruma bwana. Bila didi niende hospitali. Wacha kwanza nipigie Pita. Pita, mama Nyambura, huyo anakuanga na mtomo mingi hawezi nunua kuku yangu na bei nzuri. Wacha, pasta naye hapana. Wacha nipigie Pita. Yes, Pita. Pita. Hai, ati mteja? Wee, mteja namna gani bwana? Kumbe ni mimi nimekosea, nimepigia Pita mwingine. Yes, huyu ndio nataka. Ndugu yangu.
Nishi kwekwe mwenyewe. Degrade mtoto wa baba na mama. Fanya hivi. Niko na problem hapa nyumbani kitoko, yani niko na emergency. Nataka kuuza kuku na ever na vitu kadhaa. Sasa bora zifike ile pesa mimi nataka. Nataka uharakishe kitoko ndugu yangu kuje. Ati hauna pesa saa hii? Oh ah, kama anakutumia saa hii wewe kuja nayo hata kwa M-Pesa, kuja nayo. Ndio. Kuja saa hii dakika hii. Pana ni emergency pitaye. Kama kijani tu saa hii ama kuna mko place nyingine? Ni emergency ndugu yangu. Yes. Good. Bas. We, unajua wewe ubaya yako nikikupigia simu unaongea mambo mingi ni kama credit umeniwekea. We, wacha kwanza ishia na ujue ni emergency. Yes. Thank you.